Shalom. Mungu akubariki sana mahali popote unakonitazama. This is Prophet Justin. Niko hapa tena siku ya leo. Ningetamani kuzungumza na kikundi fulani cha watu wanaojiita waimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa hiki kikundi kimejikita sana kwenye kuimprove muonekano wa nje, wakasahau roho zao. Sasa leo kuna vitu kadhaa nitaweka sawa. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20. Nyakati wa Pili sura ya 20 na ule mstari wa 21 anasema, naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa maandiko yanasema akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Kwa tunatarajia kuona waimbaji wa nyimbo za Injili, vikundi vya waimbaji wa nyimbo za Injili wakimwimbia Bwana na kumsifu katika hali ya utakatifu. Lakini wengi wamepoteza hiki kitu. Sasa kuna kikundi fulani cha waimbaji ukikitazama mpaka unajiuliza maswali kwamba hivi hawa watu wamekuja kuhubiri Injili au wamekuja kuiharibu Injili? Kwa sababu huwezi kumwimbia Mungu katika hali ya utakatifu wakati muonekano tu kwenye kichwa chako ni mfano wa mwehu aliyetoka kuzimu. Na nikashangaa kuona baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wa kiume wanasokota mpaka nywele zao, alafu wanajiita ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Huwezi kumwimbia Mungu, huwezi kumsifu Mungu katika hali ya utakatifu endapo muonekano tu wa kichwa chako unalikataa neno la Kristo. Wengine wanaharibu mpaka ndevu zao. The way wanachonga zile ndevu, kuna namna wanaweka mpaka ukitazama unajiuliza maswali, hivi huyu mtu alipungukiwa nini? Ama ni nini hasa anachotafuta mpaka hizi ndevu anaziharibu kiasi hiki? Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 20 na ule mstari wa 21. Kitabu cha Walawi sura ya 19 na ule mstari wa 27. Walawi 19:27 anasema, msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Hili ni neno la Mungu katika Biblia. Mungu anatoa maelekezo. Maana unapokwenda kunyoa denge na unapokwenda kuharibu pembe za ndevu zako, tafsiri yake ni kwamba upo kinyume na maandiko. Na hapo unatafuta utukufu wako binafsi na sio utukufu wa Mungu. Ndio maana nikasema ni watu ambao asilimia kubwa wamejikita kwenye kuboresha mionekano ya nje, wakasahau roho zao. Lakini pia hao watu ukiwatazama, suruali wanaume wanazovaa zimewabana kupita kawaida, zile mnaita modo. Yaani zimewashika mpaka unaanza kuwatafsiri vibaya. Huwatafsiri kama watumishi wa Mungu, unawatafsiri kama wahuni, unawatafsiri kama watu wanatumia kivuli cha nyimbo za Injili kupiga pesa. Vaa mavazi ya star, uwe mwanamke uwe mwanaume. Nikaona pia na wanawake wa humo wanavaa masuruali, haijalishi ziwe ni za kitambaa, ziwe ni za jeans, ziwe ni za, mara kuna nyingine mmehalalisha eti wanawake tunavaa hizi kwa sababu ni za kitambaa, na kama unavyojua kwamba nguo za kitambaa ni nguo za heshima. Mwanamke hutakiwi kuvaa masuruali. Na maana ukisoma anasema mwanamke asivae mavazi yanayompasa mwanaume na mwanaume asivae mavazi yanayompasa mwanamke. Maana unapokwenda kinyume na hicho, tafsiri yake ni kwamba unapingana na maandiko. Na kwa sababu hiyo tutakuwa na kila sababu za kukuita kwamba wewe ni mpinga Kristo. Tazama viatu wanavaa hao wanawake. Yaani ni maviatu ya ajabu, yale yenye manani marefu huku nyuma, wanainuka utafikiri watu wanataka kupaa. Alafu wanajiita waimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa aina ya hivi vikundi, nani waambie tu kweli, Bwana amewakataa. Lakini pia niseme kwamba asilimia kubwa wapo kwa lengo la kutaka fedha, sio waimbaji wa Injili kama wanavyojiita. Kuna mtu mmoja akaniambia, tulikuwa tunataka kwenda kushuti video. Huyo mtu ni wa kiume. Akasema yule mwalimu wetu wa kwaya akatuambia paka wanaume tujipake mama vipodozi fulani hivi ya kiume, sio ni makeup, lipstick ya kiume tujiwekee, ili angalau basi hata zile picha kwenye video ziwe zinavuta. Sikiliza, mtu havutwi na vipodozi, mtu havutwi na urembo wako kwenye masuala ya Injili ama na umbile lako. Mtu anavutwa na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoambatana na kile kinachotoka kwenye kinywa chako. Kama nguvu ya Roho Mtakatifu haipo, utajipodoa, utakuwa ni nusu mtu nusu jini, na bado watu hawatavutwa na kile unachofanya. Kwa nipende kuwaonya, acheni ushetani,
Acheni makorokoro ya kuzimu mkijidanganya kwamba mna improve mionekano yenu. Imefika mahali mnatumia vya kuzimu. Sasa huwezi kutumia cha kuzimu alafu kuzimu ikakuacha huru mtumikie Mungu wako. Badala yake utakuwa ukiitumikia kuzimu pasipo kujua. Na wengine wapo wamechukua mikataba baada ya kuona huku kwenye injili ni kama mambo yanaenda silo, wakaenda kujiongeza huko. Wakachukua mikataba, wanaanza kutumika na mashetani. Wanapewa mapete ya kuzimu, mamikufu ya kuzimu, vitambaa vya kuzimu. Anakuja hapo unadhani ni Roho Mtakatifu, kumbe ni madhabahu ya giza, alishajikinai akamkataa Mungu. Ndio unasikia ana ujauzito wakati hata hajaolewa. Ndio unasikia hayupo kwenye ndoa lakini ameshazaa watoto hata 2 3. Unajiuliza amewapata wapi? Na hajaolewa huyu, hajaoa huyu. Mwingine unasikia kabisa anaishi na mwanamke huko kwenye guest huko. Anaishi na mwanamke nyumbani kwake na anashiriki naye, lakini hakuna uhalali wowote kimadhabahu na kiroho kulitambua hilo swala. Waimbaji wa namna gani hao? Sasa wengi wanaharibu injili. Na wengi watumishi wa namna hii ndio chanzo cha injili kutukanwa. Eti unakuta anasema sisi tunakuwa na mionekano ya kihuni ili tuwavute wahuni wajue kwamba Yesu ni pendo. Acha ujinga. Yesu pendo lake halipo kwenye namna ya kuwa muhuni namna hiyo. Upendo wa Yesu. Mbona kuna mahali tunaona mitume walienda kunywa pombe ili wawapate wanywa pombe? Mbona hakuna mahali Paulo alienda kuzini ili awapate wazinzi? Lazima ifike mahali uwe na maarifa. Biblia inasema muwe welevu kama nyoka. Kuna namna ya kumvuta mtu aliyoko nje, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako. Kama wakati wa Mungu umefika kumwokoa mtu, ataokolewa tu. Sasa unatumia hiyo mifumo, si singeli, sio mapiano. Mwisho wa siku unavutwa wewe kule, unakuwa ni mali ya shetani badala ya kumkomboa wa shetani kumleta kwa Kristo. Mungu awasaidie sana waimbaji wa injili. Na waonya tena, mumtafute sana Bwana kwenye uimbaji wenu. Roho Mtakatifu muhitaji sana kwenye uimbaji wenu, unless otherwise siku ya mwisho Bwana atawakataa. Na waimbaji wa namna hiyo Yesu amekwisha kuwakataa. Kwa hiyo na waziache njia zao mbaya, warudi kwa toba mbele za Bwana na wakamtumikie katika roho na kweli. This is the Prophet Justin. Shalom.